Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika somo letu la Kiswahili gredi ya 5. Tunaangalia mada ya kuandika. Somo letu la leo tunajifunza kuandika kutumia tarakilishi. Tunajifunza kuandika kutumia tarakilishi. Kwanza kabisa ningependa tujue tarakilishi ni nini? Tarakilishi katika lugha ya kimombo ni kompyuta. Tarakilishi ni kompyuta. Ni mashine au chombo cha kielektroniki chenye uwezo wa kupokea na kukusanya taarifa. Ni chombo ambacho kina uwezo wa kukusanya na kupokea taarifa. Basi leo kabla tujaanza matumizi ya tarakilishi, ningependa tujue sehemu za tarakilishi, parts of a computer, sehemu za tarakilishi. Sehemu za tarakilishi, sehemu ya kwanza ambayo tunaijua inaitwa body daughter. Body daughter katika lugha ya kimombo ni keyboard. Nini matumizi ya body daughter? Body daughter kinatusaidia katika uchapishaji wa maneno, yani typing. Body daughter katika lugha ya kimombo ni keyboard, inatusaidia uchapishaji wa maneno. Kisha kunayo sehemu ya pili, sehemu nyingine ambayo tungependa kujua kwa siku ya leo ni kipanya. Kipanya katika lugha ambayo umezoea ya kimombo ni mouse. Inaitwa kipanya. Kipanya kinafanya kazi gani? Ni kifaa cha kuingizia data. Kifaa cha kuingizia data katika tarakilishi. Mfano wangu wa tatu ni kiwambo. Kiwambo katika lugha ya kimombo ni screen. Screen. Kiwambo hufanya kazi gani? Ni sehemu ya tarakilishi inayoonyesha picha. Inayoonyesha picha au kazi ambayo unaifanya. Mfano wangu wa nne ambao ni wa mwisho ni kitufe. Kitufe katika lugha ya kimombo button. Kitufe ni kifaa kinachoruhusu mtumiaji kuanzisha
kuanzisha tukio fulani katika tarakilishi. Kuanzisha tukio fulani katika tarakilishi. Hizi ni baadhi tu ya sehemu ambazo zinapatikana katika tarakilishi, kwani sehemu za tarakilishi zipo mingi sana. Hizi ni baadhi tu ya mifano ambayo ni sehemu ambazo zinapatikana kwenye tarakilishi.